Nyingine ni mshamba Marekani, ninawapenda sana. By the way, kuna topic imekuwa ikinipoleni sana. Kuna topic imekuwa ikinisumbua sana. Hizi glasses wacha kwanza zikae. Topic tafadhali, watu wangu wa Kenya, what is wrong with you? Ni kwa nini wa Kenya mnapenda mambo ya kuchomeana? Na tumeongea hizi topic wa Kenya. Kwani mjui Kenya kwenye mlitoka wa Kenya? Kuna watu walitoka maisha gumu sana. Unaweza kuwa ulitoka familia iko na pesa, unaweza kuwa ulikuwa wera hapa ama ulikuja vizuri, lakini wa Kenya kuna watu wametoka kwa mashida. Kuna watu walikuja na green card, kuna watu walikuja na all types of way, na watu walitoka kwa mashida sana. No, watu it's the only opportunity wangepata kwa Amerika. Ni kwa nini mnataka mambo ya kuchomeana? Kazini wa Kenya ni kwa nini? Najua naelewa. Maybe living ama uko nursing hata makazi za factory, tafadhali wa Kenya, simuache kuchomeana. By the way, hii ni topic imekuwa ikinisumbua for a very very long time. Nimekuwa nikitaka kuiaddress mambo na wa Kenya kuchomeana. Unajua uko factories ama marivini unafanyaga kazi na especially cities kubwa kama tuseme Dallas ama Royal Boston ama Seattle ama Kansas City mizuri, huko kuna Wakenya wengi, na utapata kwenye unafanya kazi na Wakenya wengi, maybe hata ni Wakenya 10. Unaweza pata head nurse ni Mkenya, unaweza pata, yani unapata most of hawa tu mnafanya kazi nao ni Wakenya. Lakini ni kwa nini mko na wivu ya kuchomeana hivyo? The last thing unaweza taka kufanya ni ku take away source of income ya mtu mwingine. Tafadhali, please, na wabeg, kama uko na shida na Mkenya mwenzako, the first step unafaa kutake ni at least jaribu dialogue. Najua saa zingine ukikosana na mtu utaki kuongea naye, I mean dialogue inaenda up, inakuwaga monologue juu mnapitananga hivi, mnapitananga kwa hallway ni kama mjuani. Lakini understanding huku ni America, tafadhali. The moment umechomea mtu kazini, huyu ni mtu akona bills, akona watoto, akona mambo mingi zinaendelea. Unaweza kuwa unamchukia na roho yako, unamuonaga unafeel ni kama hatataka, kama unafeel ni kama dunia unawish, unaweza wishi dunia itoboke wige huko ndani, jutaki kumuona. Naelewa ni mambo. Unajua saa zingine hate ingine unless uongereshe Mungu akusaidie. It is very very bad kuwa na hate kama hiyo, tafadhali. Kama hata kama unachukia mtu, that very bad, tafadhali usimchomee source of income. Na wabego wa Kenya, wale wa Kenya mmechomea wengine, mumeenda mkaambia manager mambo hazifai, mkamwambia sijui nani alifanya hivi. Na maybe ni tuwivu tudogo, maybe mtu alipata promotion, maybe wewe ulikuwa kwa hiyo kazi for a long time, maybe umekuwa kusrack, mnaelewa kusrack ni ile umekuwa yani wewe ni kama ni mtulezi. Yes, aupatia 100% kazini. Lakini kuna kamtu kamekuja, kametoka maybe kwenye kuna mashida hivi, kako so motivated na kanataka kufanya kazi, kanataka yani ku change that place, ku make it look like yani kazi inafanyika. Lakini wewe ina kanapata promotion na kalikupata huko, maybe na nikamkenya, maybe wewe ni Mkenya mzee na nikamkenya kayanga ametoka out of nowhere kamekuja na wame, unajua kwenye ina happening huko wanaleta kamtu kampia kayanga, wewe maybe ni mzee, wewe unaweza qualify kuwa grandfather ama grandfather ama babake, whatever, unaweza qualify. Kanaletwa wanakuambia ukikatrain aka kamtu kanachukua position yako yenye iko kubwa hapo. So daire wise, alafu sasa unajua hapo ndio kanakuambia orders, fanya hivi. Na nika mtu kazee kukuliko. Ngojea ni kwanza. Na nika mtu kazee kwanza kanakuambia mimi unafaa kufanya. Utaongea hizi mambo zingine ni kama mtu kamzee kanafaa kukuambia venye unafaa kufanya. Lakini sasa hiyo inaleta shida ni kwa sababu wewe unaona huyu mtu ametoka huko, unaona sijui anakuambia nini, bona anakuambia ti zile mambo unafaa kufanya. So wewe the only thing unaona ni kumchomea kazini, unaambia wakubwa vitu zao juu mtu wa huku right venye alikuja akachukua position yako kubwa. Na maybe saa zingine inaweza kuwa ni conflict, maybe mlienda kwa club mahali akakuibia boyfriend ama akakuibia bwana, maybe amekuja naendesha gari expensive kukuliko, ama saa zote anakuja amejipaka makeup, boyfriend wake anamtengeneza nywele, ama bwana ama girlfriend yake anamtekea vizuri, vitu kama hizo. Na wewe hizo vitu hazijakufurahisha. So wewe unaona the only way unaweza fanya huyu mtu, or maybe anachukua kama vacation, ana post picture, na wewe hata hujaichukua vacation, so wewe inakuonyesha
unakuwa na hiyo wivu, unamchomea kazini. Ndio huyu mtu aki unajua kiru source of income hivyo, kama ni hizo vacation alikuwa anachukua, kama hiyo nyumba nzuri alikuwa, itakuwa affected for the time being, atakuwa anatafuta kazi. Tafadhali wa Kenya, ninaelewa, unless muombe Mungu mambo na wivu inaweza kukura na utaishi maisha yako, utakuwa unaishi ya maisha watu wengine. Kama mtu ako blessed ama amekuja amepewa position ya supervisor, tafadhali msichomea watu, tafadhali msiwachome. Kumbuka wako na families Kenya, na ere wa unaweza kweli kufanyia kitu imeku heartbreak, but usirete hizo hasira kazini, wacha kuchomea wa Kenya wengine. Mungu atakubariki, na ukichomea watu wengine hakuna baraka unapata kutoka kwa Mungu. Hao watu hata wewe unaweza chomewa, na unimagine ukiruhusu income kwanza nyinyi na maybe wengi wenu ni kazi kamoja ndio una depend na bills. So ni vipo unajiput in positions za hao watu wengine. Hebu imagine wewe umechomewa, hiyo kazi yako ndio inalipaga bills, inalipia watoto nini, alafu at the end of the day una hiyo kazi. So you put in those positions, tafadhali wa Kenya, muache kuchomeana kazini. Sisi at the end of the day tumetoka country moja. Please, nawaambia muache kuchomeana kazini. Mara nyingine ni mshamba, ninawapenda sana watu wangu.